Kabla ya kusikiliza hotuba yako, Mheshimiwa Rais, katika nafasi ya kwanza naomba uniruhusu nimkaribishe Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa salamu fupi. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, Mheshimiwa Dr. Philip Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Job Ndugai, Spika wetu wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Profesa Ibrahim, Jaji Mkuu, Mheshimiwa Balozi Hussein Katanga, Katibu Mkuu Kiongozi, waheshimiwa mawaziri, makatibu wakuu, waheshimiwa viongozi ambao pia tuko hapa, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, viongozi wa dini, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam, natambua pia uwepo wa Mheshimiwa Mabodi, naibu katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi kutoka Zanzibar, wanahabari, wanafamilia na wote ambao tumepata fursa ya kualikwa asubuhi hii. Mheshimiwa Rais, mimi sina mengi ya kuzungumza, lakini hasa nitumie nafasi hii kuwapongeza sana waliomaliza kuapa muda mfupi uliopita. Kwanza kuwapongeza kwa kupata nafasi ya kuaminiwa, na baada ya kupata heshima ya kuteuliwa kupata nafasi ambayo leo hii mmeweza kuapa ya kuwa makatibu wakuu na naibu makatibu wakuu kwenye wizara zetu mbalimbali. Wajibu wenu ni mkubwa kwenye nafasi yenu. Mimi nitoe wito kwenu kwamba mmepata heshima hiyo ya kulitumikia taifa kama watendaji wakuu kwenye wizara zenu, mkisaidiana na watendaji wengine kwenye eneo hilo, lakini pia mkifanya kazi kwa pamoja na viongozi wa wizara hizo ambao ni waheshimiwa mawaziri. Nenda msome, muielewe wizara yenu, majukumu yake, na mjipange katika kuitumikia wizara hiyo kwa kuwatumikia Watanzania. Mheshimiwa Rais, natambua makatibu wakuu na naibu makatibu wakuu wanalo jukumu kubwa sana ndani ya wizara. Jukumu lao ni kuhakikisha shughuli za kila siku za wizara zinakwenda vizuri. Ni wasihi kuwa na mpango kazi, mpango kazi ambao unakidhi matakwa ya kiongozi wa nchi ambaye leo tuko naye hapa mbele yenu, Mheshimiwa Rais. Lakini mahitaji haya ni ya kuwatumikia Watanzania. Nenda muone namna nzuri ya kutenda kazi kwa nidhamu ya hali ya juu, na nyie ndio wasimamizi kwa watendaji wetu katika wizara zenu. Hakikisheni kila mwenye dhamana kwenye wizara zenu ambaye yuko chini yenu ya utendaji wenu, hakikisheni utendaji wao ni wa nidhamu ya hali ya juu na wenye mafanikio. Tunatamani tuone Watanzania wanapokelewa kwenye ofisi zenu, wanasikilizwa kwenye ofisi zenu, na wanahudumiwa ili kuweza kufikisha huduma ambazo tunazo kwenye ofisi zetu. Lakini jambo jingine ambalo ni muhimu kwetu, kama ambavyo tumesisitiza, mbali ya kuwa na nidhamu, lakini pia tuna jukumu la kuhakikisha kwamba kila palipo na ukusanyaji wa maduhuli mbalimbali ya serikali yasimamiwe vizuri, ili maduhuli haya yaweze kuratibiwa
na hatimaye yaweze kwenda kutekeleza miradi yetu. Tunalo jukumu kubwa la kutekeleza miradi yote iliyoainishwa kwenye wizara, lakini pia iliyoainishwa kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi ambayo inatakiwa itekelezwe katika kipindi chetu. Kwa kila mmoja hakikishe miradi ile kwanza unaifahamu, na pia unajua hatua iliyofikiwa, lakini pia lazima uhakikishe miradi hiyo inakamilika. Na miradi mingi ambayo ipo malengo yake kuwa imekamilika kabla ya mwaka 2025. Kwa wewe kama mtendaji mkuu, nenda kaweke uratibu huo, uhakikishe kwamba miradi hii inakamilika kabla ya mwaka 2025. Miradi hii ni ile ambayo pia imeainishwa na ilani ya Chama cha Mapinduzi. Iko ambayo tumeanza kuitekeleza, lakini iko mingine iko kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa kila mtendaji, unalo jukumu la kupitia ilani ya Chama cha Mapinduzi kwenye eneo lako, uone ni miradi gani inatakiwa ijengwe na isimamiwe kikamilifu. Lakini eneo jingine ambalo pia leo ningependa kulisisitiza kwenu ni lile la kuhakikisha kwamba tunajitahidi kuhakikisha kwamba uchumi wa nchi unakuwa. Na huu unatokana na wizara zenu. Tumeanza kusisitiza ukuzaji wa uchumi ndani ya serikali, na sasa tumefikia angalau hatua nzuri ya kwenye hatua ya uchumi wa kati. Lakini bado tunataka tufikishe uchumi huu kwa mtu mmoja mmoja. Nenda mpanua wigo wa kila mmoja kushiriki kamilifu kwenye shughuli mbalimbali zinazoweza kumletea mapato, ili tuwe na uchumi unaweza kuzunguka na kuweka mzunguko mzuri wa kifedha nchini. Mheshimiwa Rais, mimi ninakaa na hawa watendaji wote kupitia baraza la kazi siku ya Alhamisi saa 8 mchana. Tutakuwa na mawaziri wote, madaibu mawaziri, makatibu wakuu na naibu makatibu wakuu. Lakini kwenye kikao hicho tutawaalika pia watendaji wote ambao wamehapa leo kwenye sekta mbalimbali. Kikao kile sasa nitapata fursa ya kupanua wigo wa maelekezo ya nini tufanye katika kipindi hiki mpaka mwaka 2025. Kwa leo hii, Mheshimiwa Rais, mimi naomba nishie hapa. Nikutakie kila laheri Mheshimiwa Rais. Naona kazi inaendelea vizuri na tunaamini tutafikia malengo. Asante sana kwa kunisikiliza. Asante sana Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais, kwa ruhusa yako naomba sasa nimkaribishe kwa heshima Mheshimiwa Dr. Philip Isidori Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Karibu.